Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel ya kupendwa ya Furaha Yetu TV na bado hauja subscribe, na kusii subscribe uwe wa kwanza kuzipokea taarifa zetu pindi tunapozituma. Hii ni Furaha Yetu TV, inakuhabarisha habari mbalimbali za michezo. Yani utakuwa wa kwanza kuzipokea taarifa hizi pindi utakapo subscribe. Na kusii subscribe uwe wa kwanza kuzipokea taarifa hizi kwa muda muafaka. Hii ni Furaha TV, inakuhabarisha habari za michezo ya Simba na Yanga. Subscribe leo sasa uwe wa kwanza kuzipokea taarifa hizi pindi ninapozituma. Taarifa kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kupitia afisa habari wa klabu hiyo mapema leo amefunguka mazito kuelekea mchezo dhidi ya Power Dynamo ya nchini Zambia, kuelekea hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakayopigwa Oktoba mosi siku ya Jumapili. Ahmed Ali amefunguka na kuja na haya kuhusu nyama Simba Sports Club, kuhusu mwana Lonyasi, kuhusu mbabe na mfalme uwanyika. Habari inakuja kama hivi: Simba Sports Club kufuzu makundi ni uhakika. Ahmed Ali, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club, amewahakikishia wana Simba kuwa Jumapili itakuwa siku ya furaha kwao, kwani wataishuhudia timu yao ikitinga hatua ya makundi na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club itakuwa mwenyeji wa Power Dynamo katika mchezo wa mkondo wa pili kuwania tiketi ya kutinga hatua ya makundi, ikiwa ni faida ya sare ya mabao mawili kwa mawili waliyopata kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa Zambia. Power Dynamo tayari wamewasili nchini kuelekea mchezo huo utakaopigwa uwanja wa Azam Complex kule Chamanzi majira ya saa 10 kamili jioni. Ahmed Ali amesema wana Simba bado hawajasahau kile kilichotokea uwanja wa Benjamin Mkapa misimu miwili iliyopita kwa kupoteza mchezo dhidi ya Janange Galaxy na ya Botswana na kuondoshwa ligi ya mabingwa kisha kushuka katika kombe la shirikisho ambako walifanikiwa kufika hadi robo final. Bado tunakumbuka kilichotokea mchezo dhidi ya Janange Galaxy, lakini niwahakikishie wana Simba Sports Club kuwa jambo lile halitatokea tena. Ni kauli ya Ahmed Ali. Akiendelea kutamba Ahmed Ali, tunafahamu sababu kwa nini tulipopoteza mchezo ule. Tulijifunza na kujihakikishia kwamba Simba Sports Club hii, nawaambia mashabiki waje kwa kujiamini uwanja, kwani tunakwenda kutinga makundi, alitamba Ahmed Ali. Kuanzia msimu huu kama timu itakosa nafasi ya kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hakuna nafasi kwenye shirikisho la mpira huu wa CAF kwa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo ni wazi ni mchezo wa kufa au kupona kwa Simba Sports Club kucheza hatua ya makundi. Ushindi ni lazima, pamoja na kuwa hata matokeo ya sare 0-0 au 1-1 yanaweza kuipeleka Simba Sports Club hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunahitaji ushindi mnono. Tunahitaji ushindi mpana. Tunahitaji kuona furaha kwa mnyama Simba Sports Club wana Lunyas. Tunakwenda kufanya balaa Jumapili hii. Tunakwenda kufanya hatari. Tunakwenda kufanya maangamizi. Tunakwenda kuonesha ukubwa wa mnyama upo. Wewe shabiki wa mnyama Simba Sports Club, siku hii ya Jumapili hakuna kukaa nyumbani. Nenda uwanja wa Azam Complex kule Chamanzi
uende ukaipigie makofi klabu yako pendwa Simba Sports Club. Na wewe ambaye kwa bado hoja subscribe, na kusii subscribe wa kwanza kuzipokea taarifa.